Subhanallah, haina haja kujificha katika umbo hilo. Mimi nishakufahamu, njoo katika umbile lako halisi. Binti, unajifanya unanijua mimi sana eh? Mama, natumaini ipo siku utaamka na usikate tamaa. Jua mimi na mwanao tunakuombea sana na tunatamani upone mamangu. Hii hali itapita. Mama, nimemisi kukuona ukiwa unaongea. Nimemisi kukuona ukiwa unatembea tena mamangu. Ila hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Nakupenda sana mama, na sitaacha kukuombea. Utapona mama, utapona mamangu. Nakuuliza, unanijua sana eh? Kwa nini unafuatilia mambo yasiokuhusu? Sitaki ufuatilie mambo yangu. Fanya mambo yako, nifanye mambo yangu. Na ukiendelea kuwajeza visusu wasiokuhusu, nitakufumba kinywa chako. Kama Allah haipo pamoja na mimi, utaweza kufanya hiko kitu, lakini kama Mungu yupo pamoja na mimi, hautaweza kufanya hiko kitu chako. Amina, mimi naogopa sana kumpoteza mama yangu. Unajua, kila kunapokucha hali ya mama inazidi kubadilika. Sioni matumaini, yani ni kila siku, yani hakuna hata afadhali ya jana, hakuna nini, yani hakuna kitu zaidi. Mamangu uko vile vile, anazidi kuteseka. Naogopa kumpoteza. Kama huko ni kukata tamaa, hautaki kukata tamaa kabisa. Sasa ukikata tamaa mimi nifanyaje? Au mama aliyelala ndani, unafikiri anaposikia maneno kama haya unaongea ni mtoto wake, anajisikiaje? Wewe amini tu mama atapona. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kumwombea. Tukae kumwombea mama apone, lakini sio kusema kwamba tunashindwa. Unaogopa nini? Unajua, ukiangalia sina mtu yoyote ambaye anaweza kunishika mkono katika hili Amina. Wapo wajomba, wapo ndugu, lakini hawajali chochote kuhusiana na tatizo la mama wangu. Wewe unafikiri mimi nakosaje kuwa na mama? Ndio unafanya jinania kiasi. Kwanza watu wanakuuliza. Mimi najua unanipenda. Nashukuru kwa uwepo wako, kwa sababu wewe umekuwa ni faraja. Wewe umekuwa ni tumaini langu la pekee. Lakini kama wewe pia ukienda mbali na maisha yangu, mimi nitakuwa na wakati mbaya. Mama, usishangae sehemu nilokuleta. Mazingira mazuri sana, upo sehemu salama. Lakini mama, nafsi yako nashangaa sana, nasikitika sana. Nafsi yako iko njia panda. Ndugu wako Adamu anaitaka nafsi yako kuitumia kwenye agano lake la kichawi mama. Ila usijali, mimi niko hapa kwa ajili ya kukusaidia wewe. Mimi kusudi langu la kuja duniani, kusudi maalum sana. Nisaidie, na mimi na imani nitakusaidia. Sasa basi mama, chagua kufa ama kupona. Jali, mimi niko pamoja na wewe na nitakuwa bega kwa bega na wewe kuhakikisha mama anakaa sawa. La,
sioni kama ni busara wewe kukaa na kuanza kuwaza. Alafu unaposema kwamba hakuna mtu akukusaidia, mimi si nipo na tunaendelea kupambana pamoja. Inafikia hatua huwa anakata tamaa, yaani najua kabisa kwamba yaani sina chochote cha kufanya. Najua na sina thamani yote, kwa sababu kama mama yangu tu mzazi nashindwa kumsaidia, mimi nitakuwa ni kiumbe wa aina gani? Tajiri na afya, pambana kwenye mtoto wa kiume, ukijiko kazi gani? Okay, ngoja niendelee kumhudumia mama. Unajua bado hajapata chakula. Ananitahani waubani nami namuita dia, hata mtaani chumbani hachoki kunisifia. Anapenda utani nikinuna nibembeleze, alivonika kichwani kwa nini nisimliwaze. Mama, mpaka sasa umebakia na dakika 5. Chaguo lipo mikononi mwako, kuishi ama kufa. Ili uweze kuishi, basi itabidi ukubali kunisaidia mimi. Kuna siku utaamka tu na utakuwa sawa kama ulivyokuwa siku zote. Hakuna chenye mwanzo ambacho kinakosa kuwa na mwisho. Haya ni majaribu tu ambayo yanapita. Karibu mjomba. Asante sana. Karibu sana. Hali ya mama ndo kama unavyoiona. Hivi unavyomuona ndivyo alivyo. Kwa maana nilikuja nyumbani mimi nikakukosa. Kumbe watu wameweza kuja. Sababu ilikuwa ni kweli mimi sielewi naanzia wapi wala naishia. Hapo ulipoanzia na ndio hapo ulipoishia. Naomba unipishe. Nataka niongee na ndugu yangu. Yaani kiufupi mjomba, hapa mama jinsi alivyo hawezi kuongea neno lolote. Toka jana hawezi kuamini, yani mimi nirudi hapa nimekuta kadondoka hapo nje. Nimeongea, nimejaribu kumbembeleza, hawezi kuongea neno lolote. Sasa mimi sidhani wewe utaongea naye vipi. Narudia tena. Mimi na wewe nikatangulia kule, unajua. Ninayoyajua mimi, wewe unayajua. Nikiongelea miaka ya 70, wewe unajua palikuwa na nini? Nikikwambia jua liko linatoka huku linazamia huku, na sio kunapotokea leo huku kuzamia huku. Toka nje, mambo mpishe. Nikiambiwa kitu nakuwa wakumu sana kuelewa. Nipishe tu bwana. Fumba vimacho vyako ndio vimeshafika hivi. Hivi kwa nini kwa wakati mgumu sana wewe? Niangalia na kunitingisha kimdomo chako hicho. Nimbinulia mdomo ni nani? Imebaki dakika 1 tu ya kuishi ama mama, na kutegemea. Fanya chaguo sahihi. Mkamsombe. Sikiliza, kila chenye mwanzo huwa kina mwisho, na mwisho huwa unaandaliwa, na huu ndio mwisho wako wewe.
wenzako huwa wakichapwa na hiyo fimbo iliyochapa marehemu, huwa wanashona mdomo. Kapulia vimacho vyako hapo. Najua unaumwa sana wewe. Wewe una ugonjwa wa kufikia hapo ulipo. Ondo mwisho. Nakula patamu, sili palipooza mimi, wala sili kwa jirani. Ninakula ndani mwangu. Na kila mwisho huwa unaandaliwa. Huu ndo mwisho wako wewe. Watu tuna mambo yetu. Nimekubali mwanangu, naomba nisaidie. Mbona nitazama hivyo? Uchoyo bwana. Unajua nini? Niko na kitu kinanitatiza sana. Unajua mama Kigamba ni mgonjwa na anaumwa sana, ila kuumwa kwake haionyeshi kama ile ni hali ya kawaida. Amekuwa ni mtu wa kulala tu, haongei, anavyotazama ni hivyo hivyo. Yaani kifupi anakatisha tamaa. Yote kwa yote, natamani hata angepelekwa tu hospitali. Na napendelea kubaki naye ndani akiwa amelala tu vile. Naumia sana. Dada, jambo silolijua ni sawa na usikuakiza. Pale kwa kina Gamba wanatawaliwa na roho chafu, na hata pia ule ugonjwa wa mama kina Gamba sio ugonjwa wa hivi hivi, wala sio ugonjwa wa kupanga na Mungu. Ugonjwa wake hautibiki hospitali wala sehemu yote zaidi ya maombi tu. Kuna roho chafu ambayo inataka inyonye damu ya familia ile ili wasitetee tu. Na umejuaje? Lakini pia mdogo wangu, kwa wewe ni mtu mwenye kuongea sana, na ukiangalia na mtu kama wewe ni kawaida yako, kwa hiyo sishangae sana, ila pia vitu hivi inabidi usiwe na familia sana. Sawa, nina imani atapona tu. Sawa, kikubwa tumwombee dua, inshallah atapona. Amina. Wauban nami namuita dia, hata mtaani chumbani hachoki kunisifia, anapenda